Pangani ni mahala pakale penye uzuri wa amani na usalama kando ya fukwe za bahari ya Hindi. Pamoja na kuwa ni kivutio cha sura ya nchi iliyozingirwa na fukwe, miamba halisi, visiwa na mto Pangani. Pia inasifika kwa utajiri mkubwa wa historia ya urithi wa mambo ya utamaduni unaojieleza kupitia majengo ya kale. Pangani ni miongoni mwa maeneo machache yaliyosalia ambapo mtu anaweza kupata boti za asili na mashua zilizotengenezwa kwa ufundi stadi. Hata hivyo, uhalisia wa mji wa Pangani uliopo mkoani Tanga upo hatarini kutoweka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayoonekana katika bahari ya Hindi. Uharibifu huo wa mazingira unasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na matumizi mabaya ya rasilimali bahari husababisha mmomonyoko wa kingo za mto Pangani.